Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu tena katika mfululizo wa simulizi yetu. Na leo basi tunaendelea na mamjengo Changudoa, sehemu inayofuata, na sehemu iliyoishia tulishia pale alichokiona akinifanya sisimko na mwili kama mjamzito ameona embe mbichi vile. Niliona tu suruali ya Edgar ikiwa katika hali ambayo si nzuri kiasi cha kuinuka kabisa. Utazani mshika kibendela anaonyesha offside. Samahani kwa kukuamsha mchana, aliongea Suzana akiinua uso wake na kutazama kifua cha Edgar, kisha uso usoni kwa mara nyingine. Macho yao yakagongana na wakawa wanachekeana tu. Usijali mama, mimi mwenyewe ndio nimechelewa kuamka. Maneno hayo ya Edgar hayakusikika kabisa masikioni mwa Suzana, maana mawazo yake yalikuwa kwenye hiyo suruali. Nilikuwa nataka tu nikujulishe kuwa mimi natoka kidogo naelekea kazini, kwa hivyo tutaongea nikirudi, alisema Suzana huku akiyakwepesha macho yake asikutane tena na macho ya Edgar. Pia alijitahidi sana kukwepa asitazamane tena na ile bukta ya mpangaji wake mpya. Sawa mama, nitakuona baadaye. Hapo Suzana alijichekesha kidogo na kugeuka na kuondoka zake. Kuelekea huko alikoacha gari yake aina ya Toyota Lava 4, akaingia na kuliwasha, kisha akashuka na kuenda kufungua geti. Wakati anafungua geti ilimlazimu kuinama ili kuweza kutoa ile lock ya chini pale getini. Sasa kitendo hicho cha kuinama kilisababisha makalio yake kuonekana vyema kabisa zaidi ndani ya suruali yake ya kitambaa chepesi. Pia hipsi zilizidi kutanuka zaidi huku kishati chake kikipanda kwa juu na kusababisha sehemu ndogo ya kimkanda cha kinguo chake cha ndani kuweza kuonekana, ikifuatiwa na maungo yake hayo ya ndani yaliyogawanyika na ukubwa wake kuonekana vizuri. Hapo ndani ya bukta ya kijana kulitibuka zaidi. Alipomaliza, Suzana aliingia kwenye gari yake na kulitoa nje. Akashuka tena kwa ajili ya kwenda kurudisha geti, lakini akamwona tayari Edgar amesogea na kumsaidia kufunga geti, kitu ambacho Suzana hakukitegemea kabisa. Akajikuta tu ameshapeleka macho yake kwenye bukta ya Edgar na kutazama tena nini kinachoendelea kwa kijana huyu. Basi bukta ile ilikuwa bado imeendelea kutuna na kuweka msisimko hasa. Asante sana Edi. Okay, baadaye. Aliingia kwenye gari yake na kuondoka zake, huku Edgar akirudi ndani, na wakati anakatiza kuelekea kwake akapishana na dada mmoja ambaye ni mke wa mpangaji mwenzie. Shikamoo dada. Edgar alimsalimia kwa heshima, ndivyo alivyozoea hivyo. Oh, mambo Edgar. Naona jana ulichelewa kurudi, ha? Aliongea yule dada huku macho yakiibia kutazama bukta Edgar. Dada huyu naye licha ya kumzidi umri Edgar, lakini alikuwa anaonekana muonekano wake ulivutia sana na angetosha kabisa kupeana malove na huyu kijana Edgar, ambaye kwa kiasi kikubwa cha mawazo yake ilitawala na kutamani mchezo wake. Ni kweli nilichelewa, huwa nabaki chuo, waga tunajisomea kule, alisema Edgar kabla hajaendelea. Yule dada, naona ulikuwa unaongea na mama mwenye nyumba Na sasa walikuwa wamesimama kabisa wakiongea ili na lile, stori za hapa na pale, lakini Edgar akagundua kuwa macho ya yule dada mke wa mpangaji mwenzie yanaangalia sana sehemu zake za mbele ya bukta. Hapo sasa ndo na yeye akashtuka na kujiangalia. Hapo moja kwa moja akaondoka na kuingia zake chumbani, akimwacha yule dada akicheka. Moja kwa moja Edgar akaingia bafuni na kuoga kabla kujilaza tena kitandani, maana ilikuwa inamlazimu kupoteza muda kwa lengo la kubana matumizi. Akiamka saa 5, anaenda zake kwa mamantilie, anapata zake chai na chapati mbili kwa 400 tu, kisha anasubiri mpaka saa 12. Hapo anakula zake chipsi kavu, pengine na soda ndogo ile ya jero. Hapo angekuwa ametumia 2,500 siku ingekuwa imepita. Wakati akiwa hapo kitandani akapata wazo, akachukua simu yake na kukagua kitabu cha majina. Hapo sasa akakutana na jina. Basi alikagua orodha ya majina yake mpaka alipopata jina la dada Selina. Huyu ni dada yake wa pili kuzaliwa. Kwa kutumia salio lake dogo lililokuwepo kwenye simu yake, akaipiga ile namba ya yule dada yake. Baada ya kuita kidogo ikapokelewa. Unasemaje? Kauli ya kwanza kabisa dada yake Edgar ilionyesha ukali wa wazi kabisa baada tu ya kupokea ile simu.
Lengo lilikuwa ni kumuomba fedha kidogo. Shikamo dada, alisalimia Edgar ili kumtuliza dada yake, lakini haikusaidia kitu. Dada akaja juu. Wewe hebu sema shida yako bwana, wewe mimi na kazi zangu hapa. Hapo Edgar akapatwa na kikugumizi, na kabla hajasema shida yake akasikia kiashirio cha simu yake kukata salio. Akajaribu kuipiga tena, ikasikika sauti ikimwambia hakuwa na salio la kutosha kupiga simu hiyo. Hapo akatafuta namba ya dada yake mkubwa na kutuma ujumbe wa tafadhali nipigie. Baada ya kutoka nyumbani, Suzana Mahipsi alielekea Mbezi ambako ziko ofisi zake huko, ofisi zao za tawi la benki ya wananchi Ubungo. Njiani alifanya zoezi la kuangalia sehemu za mbele za suruali za wanaume, lakini hakuona anachotaka kukiona. Alitarajia kuona zikiwa zimekasirika kama za yule mpangaji wake, ikiwa imetuna kama ya Edgar. Hakuchelewa kufika. Alipofika alitoa taarifa ya udhuru kwamba baadaye ataenda kumwangalia mgonjwa tumbe hospitali. Baada ya kuingia ofisini, kitu cha kwanza aliongea na Sofia ambaye alimwambia kwamba yuko njiani anakuja na watu wake. Baada ya hapo alikaa ofisini na kuanza kufungua account feki. Baada ya kumaliza akamsubiri Sofia na watu wake. Hakukaa hivi hivi tu. Muda wote ofisini aliendelea na kazi yake kama ambavyo amekuwa akifanya siku zote. Lakini hakuacha kumtazama kila mwanaume aliyekuwa akiingia ofisini kwake, iwe mteja ama mfanyakazi mwenzie. Lakini hakuweza kufanikiwa kuona kile ambacho alikuwa anakitaka. Japo hakujua sababu ya yeye kufanya hivyo ilikuwa ni nini, lakini alijisikia tu kufanya hivyo. Huku hamu ya kupata hicho anachokiwaza ikizidi kumkamata. Alihisi taratibu kama anasikia kichwa chake kinaanza kuvurugwa na wadudu wasiokuwa na adabu. Yaani wadudu wale walikuwa wanazunguka ubongoni mwake kana kwamba walikuwa wanapiga sarakasi huko. Akatamani ajifanye mwenyewe, lakini aliogopa kamera za ulinzi zilizotegwa kila kona katika benki ile. Akajikuta tu amechukua simu na kuandika SMS na kuituma sehemu. Nisikuchoshe mdau. Hebu endelea kusubscribe channel yangu basi, ili uendelee kupata vigongo kama hivi ambavyo pengine unaweza usivipate sehemu nyingine yoyote isipokuwa ni hapa hapa. Okay, tunaendelea. Basi wakati Suzana anaendelea kufanya anachokifanya, anamalizia kujibu SMS mwisho na mlango ukafunguliwa, akaingia Sofia akiwa ameongozana na wanaume wawili. Oh, karibu mwaya. Naona umewahi. Aliwakaribisha Suzana. We mbele ya mawe tena. Hebu tufanye yetu kabla muda ujaenda. Si unajua leo ni weekend inaendelea eh? Baada ya kusalimiana bila kusahau kuwakagua sehemu zao za mbele za suruali, Suzana alitafuta account moja kwenye moja kati ya kompyuta. Ni ile aliyokuwa ameiandaa na kuanza taratibu za kuyamishia fedha. Huko nako Edgar baada ya kulala sana akaamka saa 4 na kujiandaa, kisha akaelekea chuoni ambapo alikaa kwa muda huku akijaribu kuwaza namna ya kupata fedha ambazo zitamfanya aweze kutumia kwa kula pamoja tena kupata mwanamke mmoja. Si unajua tena maisha eh, kumpunguzia hamu. Akiwa amekaa ndani ya darasa moja peke yake akiwaza hili na lile, ikiwa ni pamoja na kusubiri simu kutoka kwa dada yake aliyemtumia tafadhali nipigie, basi ujumbe aliyemtumia tafadhali nipigie, akiamini kuwa kutokana na shemeji yake kuwa na kazi nzuri angeweza kumsaidia fedha kidogo za matumizi ambazo zingemsaidia kwenye mipango yake, japo alifahamu vyema tabia ya dada yake ya kutokusaidia wazazi wala yeye mwenyewe. Ila alijipa tu moyo kwa sababu kwa sasa anasoma mbali na kila kitu kinahitaji fedha, basi labda angemsaidia. Mambo anko, zatoka jana. Alistushwa sana na sauti ya kike. Sauti ile ilimfanya geuke na kumtazama mwongeaji. Naam, alikuwa ni msichana mrembo kiasi, aliyevalia kinguo cha kubana kweli kweli, wenyewe wanaita tight, iliyoishia kwenye magoti na kuonyesha jinsi alivyokuwa amejaliwa kuwa na kaumbo portable. Juu alivalia t-shirt lililoishia kwenye mapaja na kumfanya apendeze kidogo. Binti huyo hakuwa mgeni sana machoni pake, ni binti mmoja kati ya wale wawili ambao walikuwa wakitazama video ya ngono jana usiku. Akiwa amenyosha mkono kwa Edgar akihitaji kumsalimia kwa kushikana mikono, naye akampa wa kwake na kumjibu poa tu. Edgar akajibu, naitwa Nancy. Nipo mwaka wa pili. Mwenzangu unaitwa nani? Alijitambulisha yule dada na Edgar akajibu kwamba yeye anaitwa Edgar na yuko mwaka wa tatu.
Kiukweli Edgar aliweza kumtazama vizuri sana binti huyu na aligundua kwamba ni mrembo mwenye kuvutia na kutamanisha. Edgar, unaonekana ni mgeni hapa chuo, eh? Yule binti Nancy aliuliza huku uso wake ukiwa umepambwa kwa tabasamu laini. Nina wiki moja tu hapa. Hapo Edgar alishuhudia tabasamu likizidi kuchanua usoni mwa Nancy. Okay. Mimi niko single. Kama hujali unaweza kunitoa dina. Kabla tena darasa la usiku. Ili tuongee zaidi huko. Aliongea Nancy na kuondoka zake akimwacha Edgar anamsindikiza kwa macho. Dina? Mimi mwenyewe dina hapa. Alijisemea Edgar licha ya kuwa kweli alikuwa anahitaji sana mwanamke. Hapo Edgar hakuchukua muda mrefu, akaamua akatafute tu sehemu ambayo anaweza kupata chai, maana njaa ilikuwa ishaanza kumshambulia. Akiwa njiani aliwaza ni vipi angeweza kutoka na yule binti, maana anawajua sana wasichana wa chuo. Kwa siku chache alizokaa hapo chuoni, aliweza kuona ni jinsi gani wale wasichana walikuwa wanapenda kula vitu vizuri. Sasa bajeti yake yeye ni buku mbili jelo. Itawezekana vipi? Wakati akiwaza hayo akasikia simu yake ikiita. Alipoitazama ilikuwa ni dada yake. Wakati huo Suzana naye alikuwa ameshamaliza kufanya mchongo wake na kina Sofia wakagawana chao kila mmoja, yeye na Sofia akiondoka na milioni 10. Kisha wakaagana na kila mmoja akashika njia yake. Suzana aliaga ofisini kuwa anaenda kumuona mgonjwa hospitali ya tumbi Kibaha, kisha akatoka na kuelekea kwenye maegesho ya magari ya wafanyakazi wa benki, akiwa anatembea nje ya jengo la benki pembezoni mwa maua yaliyopandwa kwa lengo la kupendezesha eneo hili, mara akamwona mjusi. Kikweli Suzana ni mwoga sana wa wadudu kama hawa. Alijikuta akijaribu kuruka kwa uoga kiasi cha kujistua mguu wake. Kitendo hicho kilimsababishia shindwa kukanyaga vizuri. Hakuyumba kidogo na kujigonga kwenye nguzo moja ya maegesho ya gari. Kitendo hicho kilimfanya ajisikie maumivu makubwa sana kwenye paja alilojigonga kwenye nguzo na sehemu ya kisigino iliyokuwa imestuka mwanzo. Basi akajikongoja mpaka kwenye gari yake na kuingia ndani. Safari ikaanza huku maumivu yakiendelea kuyasikia. Huku nako baada kuiona kuwa Edgar yake anapiga simu, Edgar akaisogelea pembeni ya barabara na kuipokea simu. Shikamoo dada. Alisalimia baada tu ya kupokea. Hebu ongea haraka, unanimalizia voucher. Alijibu kwa sauti ya ukali dada yake. Ah dada, lakini hata salamu utaki. Alijisemea Edgar na kitu gani Edgar? Alisema Edgar lakini dada yake akaja juu. Salamu kitu gani bwana, una lolote zaidi ya kutaka kuomba hela? Ungetaka heshima wewe, si ungefukuzwa upadri? Ungefukuzwa upadri wewe ungetaka heshima? Hapo simu ikakatwa. Edgar alihuzunika sana. Moyo ulimuuma, nusu atoe machozi kwa uchungu, lakini alijikaza tu kiume. Wakati wote huo Suzana naye ndio alikuwa anaingia kibamba kitokea Mbezi, lakini licha ya kuwa na maumivu kwenye kisigino na pajani, bado yake ilikuwa ni kumfanyia mzee mashaka utundu ambao utamfanya ampe kila alichokuwa anakitaka. Pia njiani aliendelea na kamchezo kake, kakutazama suruali za watu kama zimetuna kama alivyoona kwa mpangaji wake, lakini hakufanikiwa. Au kuna kitu anaficha yule? Swali la kijinga. Hapo Suzana alijicheka kidogo. Wakati anakatisha njia kuelekea magengeni, akamwona kijana mpangaji wake Edgar akiwa mwenye mawazo mengi anakuja upande wake. Moyo ulimlipuka wakati na yeye alikuwa ameshafikia karibu na bucha la nyama ya ng'ombe kwa rasi. Nisikuchoshe kwa hadithi hii ndefu kweli kweli. Hebu niambie, unataka tuendelee? Tuendelee na kwa namna gani? Mimi sina la ziada, basi nikusihi tu usiache kusubscribe, like, share, comment, bonyeza alama kengele ili wakati mwingine basi niweze kukuletea simulizi hii kwa urahisi zaidi. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.